Ujio wa madaktari bingwa na wauguzi bobezi wa kambi maalum ya Dr. Samia kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu umetajwa kurejesha furaha na tumaini jipya kwa binti Mwalu Bahati mwenye umri wa miaka 12, mkazi wa kijiji cha Tagawi, kata ya Nobora, kilichopo wilayani Itilima mkoani Simiyu. Alikuwa ameungua na moto, hali ambayo imepelekea kuungana na kushindwa kutembea na ndoto za kuendelea na shule kuweza kukatika. Tupate taarifa zaidi na Anita Balingilaki. Binti huyo aliungua akiwa na umri wa miaka 6, na kwa mujibu wa babake mkubwa alikuwa akiwasha moto na moto ulishika gauni na kuanza kumuunguza. Akaungua sehemu za asili. Kwa kweli alipata jeraha kubwa. Tukajaribu kufanya tiba hizi za asili, ilishindikana. Kupona kwake sasa kukaungana, hii ngozi ya juu kaungana na mapaja. Sehemu za asili zikafunikwa. Hata shule alishindwa kuendelea. Kwanza nipende kumshukuru au kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusambaza madaktari bingwa. Baada ya kutuletea madaktari bingwa hapa Somanda, nikampeleka huyu mtoto wangu, alienda kufanyiwa tiba na mpaka leo hii tiba ilifanikiwa na ameweza kutembea vizuri. Wakati wa nyuma alikuwa anatembea kwa kuinama. Matarajio ya Mwalu na ndoto zake alitamani kuwa daktari awatibu watu, na kwa mujibu wa babake mkubwa shule wanazopokea elimu ya MEMKWA ziko mbali na makazi yao, japokuwa shauku ya binti yao anahitaji kusoma baada ya kupona, huku bibi yake akirudisha shukrani kwa madaktari yao na serikali kwa ujumla. Nilipoungua moto, maumivu yalikuwa makali. Sasa hivi baada ya kutibiwa najisikia vizuri. Kwa wangu mimi ningetamani kuwa daktari. Sasa mimi natamani nisome shule kwa nasema ziko mbali, uwezo wa kichumi kifamilia hamna. Yani mpaka sana abamganga barakulilongwano. Mimi nawashukuru sana madaktari waliotibu mwanangu pamoja na rais kwa kutuma wataalamu. Familia inashukuru sana wataalamu kumsaidia mwanangu mpaka amekuwa sawa. Sina cha kuwalipa, ningekuwa nacho ningewapa zawadi. Naomba kila mwaka wao wanakuja ili kutoa msaada kwa watu walio na matatizo. Daktari alifanya upasuaji wa binti wao, anasema ujio wa programu hiyo umewasaidia wananchi kuwasogezea huduma karibu, hususan ambao walikuwa na matatizo makubwa na wakawa wana uwezo wa kusafiri kufuata huduma za kibingwa, huku akieleza namna alivyompokea binti Mwalu. Kwa na makovu ya kuungua yaliyopelekea miguu yake kunatana, alikuwa hawezi kupiga hatua, haipelekea ashindwe kutembea vizuri. Lakini kupitia hii programu ya Mama Samia wilayani alikuja, tukamuona, tukaweza kumfanyia huo upasuaji ambao ulichukua takribani masaa 5. Na baada ya kumaliza hapo, hivi sasa amepona kabisa vidonda vyake, anaweza kutembea, anaweza kuvuta hatua. Nitoe wito kwa wananchi ambao wanatembelewa na hii programu waweze kutumia hiyo fursa na kuweza kufaidi kwenye hii programu, waweze kupata msaada na waweze kutibiwa. Nyuma yangu ni makazi anaoishi mtoto Mwalu yaliyopo kata ya Nobora ila ni Itilima mkoani Simiyu. Mimi ni Anita Balingilaki wa EATV. Asante sana Anita Balingilaki kwa taarifa hiyo.